Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amebadili msimamo wake kuhusu kuondoa na kusafirisha miili ya waliouawa katika msitu wa Shakahola hadi Nairobi. Hii ni baada ya kuzuru makafani hospitali ya Malindi kukagua hali ya kontena zinazomhifadhi miili hiyo. Gavana huyo alikuwa ameapa kuondoa miili hiyo akilalamikia kuwa serikali ya kaunti inagharamia umeme kutokana na kwamba miili hiyo ilikuwa ikitoa harufu mbaya ambayo ilikuwa ikifika hata wadi alizozifanyia ukarabati na kuwekwa vifaa hivi majuzi. Mung'aro alisema kuwa baada ya kufanya ziara hiyo ya ukaguzi imebainika kuwa kontena hizo hazitumii umeme kama inavyodaiwa awali. They have started collecting bodies. One problem has been solved is there's no smell. There's a bit of smell on the other side of the morgue, but this other side there's no smell. We have agreed that they will now fast track on releasing bodies whenever they have the reagents and then and the DNA, so that we can clear this issue as quickly as possible, so we can go back to normalcy. The rest who will not be identified, I think already the CS Kindiki have gazetted a section of Shakahola. There will be a monument. Maybe when that time comes, they will probably have a way forward on probably listing up the people and putting names there and become a museum.